kule duniani watagaragazwa na mapepo na shetani. Kwa hiyo Wakristo baada ya kumwamini Yesu tunatumainia tupate nguvu za kuweza kutusaidia kuendelea kusimama, kwa sababu maisha yanaendelea, ili tuweze kustahimili mikiki, tuweze kuishi katika dunia hii yenye vitisho, yenye nguvu za giza, yenye mapepo, yenye mizimu. Lazima tuwe na nguvu. Sijui unanielewa? Sasa hizi nguvu zinapatikana wapi? Kabla sija kusomea andiko la Matendo ya Mitume sura ya 4, kwa sababu tayari Mungu aliyashaachilia. Hii ni ahadi ya Mungu ambayo tayari katika ahadi ambazo zimeshatimia, ni moja kati ya ahadi ambayo imeshatimia. Ilipokuwa kipindi kile cha Yoeli, ukisoma katika Yoeli sura ya 2, manabii walitabiri. Tunaweza kusoma kabla ya Matendo ya Mitume, kwa sababu ilitabiriwa ikaja kutokea katika wakati wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Hapa ilitabiriwa. Sasa hebu tunaweza tukaangalia, tukafungua pamoja, tukaangalia kitabu cha Yoeli, moja kati ya manabii ambao nao waliandika habari. Tunaweza tukafungua pamoja katika kitabu cha Yoeli sura ya 2, mstari wa 28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. The book of Joel chapter 2 verse 28. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Mstari wa 30, nami nitawaonesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Ilitabiriwa katika kipindi cha Yoeli, ikaja kutimia katika kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 4, ya kwamba hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 5, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo wapendwa, tunatamani tupate nguvu za Mungu. Haleluya. Sasa wakati mwingine unaweza ukafikiria ukasema labda tunaweza kwa nguvu zetu. Tunawezeshwa. Yuko Roho Mtakatifu anayotutia nguvu. Sasa hizi nguvu, ili tuweze kuwa na nguvu, lazima tuweze kuwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, the book of Matthew chapter 11 verse 12. Mathayo mtakatifu sura 11 mstari wa 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Halo, hebu tutulie kwanza, tupozi hapo. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sijui unanielewa? Inakuingia hiyo? Kwa hiyo hata ufalme wa Mungu ambao tunasema tunatakiwa tuwe na ufalme wa Mungu uwe ndani yetu, ambao Yesu, wanafunzi walimuuliza kwamba ufalme wa Mungu utakuja lini? Akasema uko moyoni mwenu. Maana yake ni nini? Ni utawala wa Mungu na mamlaka katika uumbaji wake tunaposema ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo ili tuweze kusema tuna ufalme wa Mungu lazima tuwe na nguvu. Anasema tuuteke kwa nguvu. Kwa hiyo tunapokuwa tunauteka kwa nguvu ni pale tunapokuwa tuna nguvu za kuweza kushinda kuja kanisani. Utanielewa? Wakristo wenye nguvu, hizo nguvu zinatuwezesha, narudia tena, kuweza kushinda vishawishi vya kutufanya sisi tusizulie kwenye nyumba za ibada. Sijui unanielewa? Unaweza ukachukulia kawaida. Halo? Hizo nguvu zinatuwezesha sisi tuweze kushinda kuja katika ibada. Kuna watu ambao wanaitwa ni Wakristo lakini hawawezi kuja ibadani. Na ndio maana inasema tuweze kuteka ufalme wa Mungu. Ni lazima, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu zile zinazoweza kutuwezesha sisi kuja ibadani. Sijui unanielewa? Kwa sababu pasipo kuja ibadani maana yake hatuna nguvu. Ukiona wewe ni Mkristo unaonisikiliza au sio Mkristo, unashindwa kwenda katika nyumba ya ibada, ujue tayari wewe una nguvu. Na ndio maana kama tunaweza kuhudhuria katika nyumba za ibada, maana yake kuna nguvu ile tusaidia kuja katika nyumba za ibada. Kwa sababu mwingine inawezekana sababu zikawa nyingi, nimechoka, anaangalia TV, inakuwa ni siku ya kupumzika. Kuna vishawishi vingi vinaweza vikakufanya usiweze kuja ibadani. Sasa ndio maana anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sasa tunahitaji hizo nguvu za kuweza kushinda, kukataa roho ya kukataza kutakuja ibadani na kuja ibadani. Sasa hiyo ndio anasema wenye nguvu wauteka. Tunapokuwa tunaweza kuja ibadani, shetani atubiria tusiende ibadani kwa sababu fulani na fulani, tukaweza kuja, ina maana hiyo tayari tunakuwa na nguvu. Kama hatuwezi kuja ibadani kwa sababu shetani katubiria, ina maana tayari sisi tunashindwa kuteka ufalme wa Mungu. Sijui unanielewa? Je, naongea na mtu? Hayo ndio maisha ambayo Mungu alivyotuokoa. Alikuwa anataka sisi tuwe na nguvu za kuweza kushinda vishawishi mbalimbali. Iko nguvu nyingine, kama nilivyosema mwanzo, lazima tuwe na Biblia. Iko nguvu nyingine ya kusoma Biblia. Watu wako wengi wanaitwa Wakristo lakini hawana muda kusoma Biblia. Sasa utawezaje kutoboa? Kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Sasa wewe unapata wapi maarifa kama upati muda wa kusoma Biblia? Tumesongwa, maana Biblia ikasema angalieni siku zile msije mkasongwa kama zile mbegu zilizoanguka katika miba. Wako Wakristo wengi wana muda wa kutazama TV kwa masaa 6 lisaa, lakini hawana muda wa kusoma Biblia. Shetani hamwogopi mtu kwa sababu ni Mkristo. Shetani hamwogopa mtu kwa sababu ana nguvu, kama nilivyosema, ya kuja kanisani, ya kusoma Biblia. Ukiwa ni Mkristo wa kawaida, shetani atakugaragaza tu. Shetani atishi kwa sababu ni Mkristo. Wewe unaitwa Musa au unaitwa Danieli au unaitwa Yoeli kama tulivyosoma. Shetani anamwogopa mtu Mkristo mwenye nguvu. Kwa hiyo hatuwezekani tukamshinda shetani kama hatuna nguvu. Lazima tuishinde. Jana uko bize, lakini hata usiku basi pata muda, soma Biblia. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Je, unaweza kuwashinda vishawishi vinaweza kukukataza usome Biblia? Unaweza kushinda? Ndicho kinachotakiwa kukipata hicho katika 11:12, kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo zile nguvu
za kutusaidia sisi kusoma Biblia. Hizo ndio nguvu ambazo zinaeleza kwamba tunataka ufalme wa Mungu, kwa sababu wako Wakristo ambao tumefika mahali tumeshindwa. Tukitaka kusoma Biblia tunasikia usingizi, tunasema tuko bize. Kwa staili hiyo hatuwezi kuteka ufalme wa Mungu. Lazima tuambiane ukweli, lazima tuambiane ukweli mchana kweupe. Kwa haraka haraka nisikae sana hapo, iko nguvu tunayozungumzia. Hizi zote nguvu ni Roho Mtakatifu anatusaidia. Nguvu ya maombi, Biblia inasema mtakeni Bwana nguvu zake. Tulivyosoma hiyo Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana siku zote katika maombi. Sisi hatuombagi kusema tunaombaga Jumapili tu mara moja kwa wiki, la hasha. Kama tunakula kila siku kwa siku mara 3, wakati mwingine kuna milo inapita, je, tunapata nafasi ya kumuomba? Hata katika masaa 24 kuanzia asubuhi kunapokucha, jioni mpaka saa 12, kama tutashindwa kumwomba Mungu, siku inapita nzima, wiki, mwezi. Hello my friend, na kuhakikishia hauwezi ukauteka ufalme wa Mungu. Watu wanasema utajihakikishiaje? Unajua, ukiwa hapa duniani unakuwa unajua kabisa kwamba mimi ufalme wa Mungu uko ndani yangu au hauko. Hatuwezi kuteka ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe watu wa kusoma Biblia ili tuweze kuteka ufalme wa Mungu. Hapo hapo katika maombi, maana kuna maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ni njia mojawapo ya mawasiliano. Ziko njia nyingi za mawasiliano katika mwanadamu na Mungu, watu wanajua njia moja tu. Njia mojawapo ni maombi, ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Njia mojawapo ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, ndio maana ya maombi. Njia nyingine kama kusoma neno. Ndio maana wakati mwingine unapokuwa unafanya vitu kama hivi, unahitaji uwe serious. Unapopata nafasi ya kusoma neno, kama uko bize, ni bora utenge muda, kama ni usiku wa manane ijulikane, au wakati wa kuomba. Si wakati unasoma Biblia uko unajadiliana mwingine. Ina maana unaonekana wewe una adabu. Haiwezekani ukawa unasoma unawasiliana na Mungu, au kama sisi tumelelewa katika wazazi, unaongea na baba yako mzazi, halafu saa hiyo hiyo unataka kuongea na rafiki yako. Inawezekana? Kwa hiyo unapotaka kusoma neno au kuomba, lazima upate muda uliotulia. Haiwezekaniki tukawa tunaomba au tukawa tunasoma neno, tunaendelea kufanya business zetu, tunaendelea kufanya shughuli zetu. Mtu anaomba huko anasoma magazeti au matangazo kanisani. Anaomba, anamuuliza mwenzake kwamba hivi leo umekuja na sadaka. Anasoma Biblia huko anamuuliza mwenzake habari za michango. Hiyo tunakuwa hatumheshimu Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji utulivu. Tafuta muda, kama ni usiku wa manane, tegeshea alamu, pata muda wa kuomba, pata muda wa kusoma neno. Sawa sawa, eh? Pata muda wa kusoma neno. Kama hatutakuwa ni watu wa kuomba, maana nishazungumzia kusoma neno, usifikiri kama tutamshinda shetani. Tutakuwa Wakristo wa kawaida. Mimi nakuhakikishia tutakuwa ni Wakristo wa kawaida. Mapepo yatatutesa, wachawi wataturoga, hali kwamba sisi ni Wakristo. Kwa sababu Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.